leo venye tunaongea hivi leo ni sasa, venye tumeongea hivi ni sasa, jana venye atakuwa tunaongea hivyo, Moses Kuria, yani Moses Kuria Mr. Speaker ameenda, ati ameenda kuchungulia State House, ati Ruto Ruto nifungulie kwa gate mawi na selikuwa tuzi baba. So Mr. Speaker, Baba Raila Amolo Odinga akwabumanganga turinyenye akwabukuwa chilikibudi akamonga mtakuonire akwatuonu kuno kongo pieleo Raila Simba Molo Baba Odinga nikibalizia Mr. Speaker ini ya mwiso sahii. Mr. Speaker, nimeona watu wengine wamekaa mahali ati wanatusi sisi. It's bigness. Wanasema ati Raila ame it's bigness agwambo sringenye. So you are too small. So I beg you, let me continue, then you will talk after me. So Mr. Speaker, nikimalizia ya mwisho agwambo baba manganga agwambo terengenye, sisi ndio kwa serikali 2007 walitunyang'anya, tulikuwa na Pentagon ilibeba watu wa saba. Kibaki akajiapisha usiku. So Kibaki aliapisha kwa wale Pentagon yenye tulikuwa nayo Mudavadi alikuwa, Musalia alikuwa, ingepoa pewe baba alikuwa apewe. So sahii matako ya wengine wanasiaga siaga mauga na zitasiagika mauga zaidi mauga. So Mr. Speaker, nikimalisia tuo tu umekuwa mara ya mwisho venye Ruto amefanyia almost leo sisi kama Gen Z sisi ambaye sisi ambacho Dole atoku pigia Ruto kura watakunda na tuta nona na tuta nona wanakonda wa tunanona wanakonda tunanona. Quiet. So nikimalizia ya mwisho Mr. Speaker, atukuwa na 50 years lakini akili yako miaka yako ni mingi lakini akili unasele una nini, akili yako inafanya kazi maana ya akili, yani uko na miaka mingi lakini akili yako concentration bado iko nini, concentration concentration. Nikimalizia Mr. Speaker, I would assemble most manganga, most kibudi, most arkiteng, most mwanugono pong, most mwanugombo kote, baba, Amolo, baba yetu, Odinga, Raila, amefungwa jela. Pinga, Molo, miaka nane. Mulikuwa wapi? Mulikuwa wapi? Mulikuwa wapi? Mtu ambayo ama mtu ambacho amefungwa miaka mingi I Kenya ni Honorable Raila Amolo Odinga.
Baba Manganga. Kilingenye. Baba Sibuor. Kilikiburi. So, tukiongea kuhusu otoba ya Agwambo. Mano baba. Naeza. Wewe, utangute. Naeza lia saizi. Naeza, nime. Umbafu. Wewe. Mimi ni karabu. Are you a rika? Did I look like you? Stupid. Stupid. But you are not stupid. You are stupid. P. You say you know how to talk English. Nuro Kanga. Just come here. To talk. Me. You are a student. And you. You are a student. To talk. You are a student. Kizungu with about Kiswahili. So, I had Nambia. No, I'm not guessing. I want to tell Honorable Nuru Okanga Malomba. Form one. Every time you say that, you are almost 1 hour. I am. A class six. Drop out. So, from today, I want to tell Nuro Kanga Malomba. I'm two. I'm three. Today, more than them. So that Okanga. Them. There were so many. So many. People, walk talking. When people walk talking, da. So, when people, I want to confirm. I want who can listen to Kizungu. So, who want to tell? Yeah. So, I want to tell.